Yani kwa zaidi ya madaktari 200 wa magonjwa ya akili wamekongamana Mombasa ili kujadili tatizo la msongo wa mawazo. Naam, kwa hivi sasa mtazamaji tunaarifu kwamba wataalamu hawa wanatazamiwa kupiga sasa hatua zilizopigwa kufikia sasa na kubuni mikakati zaidi ya kukabili changamoto ibuka. Naam, tunaungana naye Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa. Francis, nafikiri ni kongamano muhimu sana, maana ke msongo wa mawazo umekuwa swala ambalo limewatatiza wengi. Wengine wanaishi na watu wasiojua na msongo wa mawazo na wengine wanajua huyo na msongo wa mawazo, lakini labda wanachukulia ni sababu zingine tofauti ndio ana tabia ile ako nayo. Je, madaktari au wataalamu wanatushauri vipi? Na asante sana Rashid, ni kwamba msongo wa mawazo ni tatizo ambalo limeonekana kuwakumba wengi hususan katika taifa hili la Kenya. And leo zaidi ya madaktari ambao wana ufahamu kuhusiana na swala hili la msongo wa mawazo wamekongamana hapa, zaidi ya wajumbe 200 kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, kujadili kwa kina swala hili, matatizo moja na zile juhudi ambazo zimekupigwa na mataifa pamoja na chini, ni yapi ambayo ameweza kufanywa. Na moja kwa moja ningependa kujihusisha na daktari Frank Jenks, mgeni katika masuala haya msongo wa mawazo. Songa hapa karibu, alafu tueleze labda katika siku ya leo mnapokongamana hapa, kuu zaidi ni lipi mnaweza kutafuta kama suluhu? Ni kuhakikisha kwamba vijana hapa nchini maslahi yao ya kikolojia yameangaziwa kikamilifu. Kwa hivyo kila jambo ambalo tutaliangazia tangu jana, kesho mpaka Jumamosi ni kuhusu mambo ya vijana. Kwa sababu kama watazamaji wote wanajua, magonjwa ya kiakili hasa mengi huanza utotoni. Kumaanisha kwamba watoto kabla hawajafikisha miaka 14, tunajua kwamba 50% ya magonjwa ambayo watapata yatakuwa yanatambulika. Kwa hivyo tungependa walimu, wazazi wote wajue na waelewe. Kwa hivyo hapa kwenye huu ili kongamano la daktari wa kisaikolojia, muhimu ambalo tunafanya ni kutafuta njia na mikakati ambayo itawasaidia hao wote jua vile ambavyo wanaweza kuwasaidia. Katika serikali iliyotangulia ulikuwa mshauri wa rais, kwa serikali hii ambayo imeanza sasa, japo ni wasia upi unaweza kuwapa kuhakikisha kwamba tatizo hili limeweza kuzikwa katika kaburi la sahau? Manake wengi ukitembea katika mitaa wanasema kila mmoja anayetembea labda ana tatizo hili kwa upande mmoja au mwingine. Yangu ni kusema kwa ningependekeza sana hii serikali ambayo tunayo sasa ifikie kwa undani kuhakikisha kwamba hicho cheo ama kiti cha presidential advisor kinaweza kupatikana, kwa sababu hata watu wa wizara ya afya wanatuambia kwamba akizungumza mshauri wa rais mambo ya kisaikolojia, wengi wanaona kama ni mtu ambaye amezungumza. Na tumeona kuna mengi ambayo yameweza kufanyika na kuna mengi zaidi ambayo yataweza kufanyika. Na mimi kwa sababu sasa nimekuwa mzee, hawa madaktari ambao tuko nao, kuna wengi ambao wanaweza kuchukua hiyo fursa na kuendeleza hiyo ajenda mbele. Kwa mfano huyu Dr. Chitai, hebu njoo Dr. Chitai. Huyu ndio rais wa Psychiatric Association ambaye alichaguliwa, njoo. Na hawa ambao najua kwa hakika wanaweza kuchukua hiyo sehemu ya presidential advisor. Asante. Nikija kwako kama kijana, je, tatizo hili litaweza kutatuliwa namna gani? Maana kuna mengi ambayo pia daktari Frank anasema kwamba wengi wanafikiria kwamba tatizo hili linachangia mihadarati pekee. Je, familia zinachangia kivipi? Tunajua kwamba mtu kutoka katika familia, na kuna yale ambayo tunaita zile ambazo tunaita pressures kwa vijana. Tumeona kwamba utafiti unasema kati ya vijana wanaenda shule kati ya miaka 10 na 17 wana tatizo fulani la kiakili. Kwa hivyo inamaanisha kuwa hizi pressures ambazo wanapata sana sana kutokana na mambo kama mitihani, ile pressure ambayo wa vijana wetu wanapata kutoka kwa wazazi wao inaweza enda ikachangia matatizo. Then alafu tunajua kwamba Kenya ni nchi ambayo ina shida kubwa sana ya umaskini. Kwa hivyo matatizo ya umaskini na kukua
kukosa ajira, pia kwa vijana changia wao kupata magonjwa ya akili. Alafu la tatu ni kwamba ukiona katika shule nyingi ziko na pale systems ambazo zinawasukuma wanafunzi sana. Kama daktari, mara nyingi unapata wanafunzi wanakuja na matatizo ya kiakili pale hospitali. Ukimuliza anasema kwamba anapata usingizi masaa kama 3-4 peke yake. Kwa hivyo shule lazima zibadilishe hata ratiba zao ili vijana ambao bado ni wachanga, bado akili zao zinakuwa, wapate hata usingizi wa kutosha. Kisha kuwa na mikakati pale mashuleni ili kuwe na wataalamu ambao wanaweza kuwapatia vijana nasaha wakati wana matatizo madogo madogo ya stress. Yeah. Asante. Sasa nimpatie daktari Atoli Songa hapa karibu, alafu tuambie labda kutoka upande wako ni mikakati ipi labda mnapendekeza kama madaktari serikali iweze kuchukua, na kufikia sasa mmeridhishwa na zile juhudi ambazo serikali imepiga kuhusiana na swala hili? Maana wakati mwingi tunaona maafisa wa polisi wanajiua, wanauana, na pia familia zinaangamia. Mwaka wa 2019 siku ya Marekani, rais wakati huo alisema yeye mwenyewe ya kwamba matatizo ya kiakili ni shida kubwa ambalo linakumba nchi. Na baada ya hapo akaamrisha kuundwa kwa jopo kazi maalum la kuangalia afya ya akili ya Wakenya. Jopo kazi hilo liliongozwa na Daktari Frank Njenga, na mimi nilikaa kwenye jopo hilo pia. Na zile recommendations ambazo tulitoa mwaka wa 2020, mojawapo ilikuwa ya kwamba lazima tuanze kuweka rasilimali zaidi katika afya ya akili ya Wakenya, na haswa kwa afya ya akili ya vijana, kwa sababu magonjwa ya akili ndio shida kubwa ya vijana kulinganishwa na miaka. Na kitu cha pili ambacho tuli recommend ni kwa ile hospitali kuu ya afya ya akili ifanywe parastatal kama hospitali nyingine kuu za kitaifa. Na tukasema pia ni muhimu kuundwa kwa commission ya afya ya akili na furaha ya Wakenya. So baada ya kupatia serikali ile ripoti jopo kazi hilo, serikali ilianza kufanya kazi kuhakikisha kwamba wana implement hizo recommendations. Vitu vingi ambavyo viliwekwa kwenye hiyo ripoti, serikali inafanya kazi kuhakikisha kwamba vinatendwa. So lakini shida ya afya ya akili bado ni kubwa. Ndio sababu bado tunaona watu wanajitoa uhai, bado tunaona watu wengi ambao wako na magonjwa ya akili hawapati matibabu, na shida hizo bado ziko, na hatujafika mahali ambapo tunaweza sema ya kwamba tuko na rasilimali ya kutosha ku deal na mambo hayo. Asante sana daktari Tuli akisema nasi pamoja na wadau tofauti tu ambao wapo hapa kukongamana kuanzia jana, hii leo na hapo kesho. Ndio siku ya kukamilisha kongamano hili la siku tatu. Baadhi ya mapendekezo ambayo yataafikiwa hapa bila shaka yatafikiwa kwenye serikali kuu pamoja na serikali za ukanda wa Afrika ya Mashariki, mojawapo ikiwa ni kuweza kufuta sheria ambayo itakwenda kusaidia ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kukabiliana na swala la matatizo ya kiakili ikiwemo msongo wa mawazo. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanajadiliwa hapa na madaktari hawa ambao ni wataalamu kutoka huu Afrika ya Mashariki. Kutoka Mombasa.